فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين. ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. يعني نوب اسلام بعد يكون شكر الله سبحانه وتعالى نقوم تكيه رحمة نامان ونجوم محمد صلى الله عليه وسلم نسمى هي مميز لتكوف ميز يبالا يحكيك ميز يما يكون التكليز تنياك ركن الخامس من أركان الإسلام الخمسة. ميزي زيارة بيت الله الحرام أنباق واتونا ببسنيك كتك ينبئيلي ونمتومي نسيما. ينزل الله تعالى على حجاج بيته الحرام 120 رحمة. منيزي منبو أن تلمشك وتلمشي وليعزون ينبئيك تكوفو رحمة 120. رحمة موجة فيها من يزمونه سبحانه وتعالى نواسع. ونسيمة تكاد تجعل الكافر وليا. رحمة موجة رحمة موجة إنوزة كنتوى كافر ملحي. وعناية الله كم بلك هو ولي من أولياء الله. ورحمة موجة من يزمونه عز وجل. سيسير رحمة موية بل 120 رحمة تتنزل على حجاج بيته الحرام. رحمة موية نشرين هيسي سنمي ميميكا كتك وات والقوان لكو يزور النمبة يا من يزمونه سبحانه وتعالى نازل لكو مقسم. ينزل الله على حجاج بيته الحرام 120 رحمة 60 للطائفين. katika 120 60 zinakwenda kwa wenye kuizunguka Kaaba. 60 للطائفين wale wenye kutufu al-Kaaba. ndani ya tawafu ile kukawa kuna taraddud ya kauli yake Mwenyezi Mungu Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fi al-akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa katufu baina al-bayt sab'a ashwar 60 له ونبت رحمة 60 منه الله سبحانه وتعالى. و40 للمصلين نرحم 40 زنكون كوالي ويكسالي قد كم سكيت متكتفوا لي. و20 للناظرين إلى البيت الكريم نرحم 20 زنكون كوالي وتزماني ويكتزام دولي الكعبة. ونسمع علماء سبحان الله حتى النظر إلى البيت الكريم عبادة. بقى كل كوكا التزامة إلى الكعبة عبادة كوبا ونين ونرحمة الله. ننظر يمين وإسلام تصفان السفار يكون لكم يتبلي بيت الله الحرام. ناويين ويدي ونسمع وكوبين بينكم مية تفوق السفار يا حجة يكون 160 70. Kwa sababu hapo takuwa madhambi nimeyachuma sana kwenda kuyafuta. Kwa sababu Mtume anasema man hajja wa lam yarfudh wa lam yaksub rajaa ka yawma waladathu ummu. Mwenye kuhiji hija safi isiyokuwa na ubaya wala dhambi ndani yake anarudi kama siku ambayo mamake kamzaa. Hana dhambi hata moja. Anakuja yaftahu safhatan jadidatan maa Allah. Anafungua chapta mpya maisha yake, hamna dhambi hata moja. Sasa nasema wacha sasa hivi nifanye dhambi kisha kwa mzee sasa niende haji. Hii ni dalili ya kufilisika kifikra kwa Muislamu. Kaifa yakulu muslimu hadha alkalam. Muislamu wa kweli atasemaje maneno haya kwamba anasubiri awe mzee ndo aende haji? Una hakika utafika katika umri unaotarajia? Mwanadamu anasema kun fi dunya ka annaka ghalib au aadhim sabi. Unaishi katika ulimwengu kama mgeni au mpita njia.
wewe unasema mimi siendi haji mpaka niwe mzee niwe tena ndio nimeshadhoofika ndio nikafute dhambi zangu utafika wakati ulipokuwa unatiwa roho na Mwenyezi Mungu ile mikataba ya maisha umeweka kwa kati ya Allah kwamba Mungu mimi nitafika umri fulani yafanye mambo yako wana mtume anamhusia Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu أربي يا عبد الله إذا أصبحت فلا تنتظر المساء وإذا أمسيت فلا تنتظر الصباح وقم من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك ويا عبد الله بن عمر أتقبونكم ما يبقوا أسبوعي أسسيمكم بأن نغوية أسيب ولو كيونا يوني بيهنية أسسيمك يتوهيكي نصبيري كيشو الفجيري نكفاني بالي بالي بقوة نوويزو تكليزا هي ni wasia hasa kwa Abdullah ibn Umar na amba kwa waislamu wote Abdullah ibn Umar ni mwanawe Saidna Umar ibn Khattab anausiwa na mtume na mekita asbahta ya Abdullah fala tantadhir almasa itakapokuwa asubuhi na kuna jambo la kufanywa la ibada la kukupeleka mbele ya Allah basi litekeleze pale pale usisubiri jioni وإذا أمسيت نيدقبك وجيوني فلا تنتظر الصباح وسيسبير يا سبوي وخذ من صحتك نوكي وانا أفيا أوكي وانا أفيا فتليز أفيا ياكو كوي أفني مزوري قبل هو يوى مقانفة كوي أفيا نكو أنا يفتليز كوي تمية كتك أفيا نكو تمية كتك أعمال الصالحة قبل مراضي هيا كوكومبا زم مراضي تكوضو بيجا وسيوز كوي أفاليا وحياتك لموتك نبتليز وحي واكو قبل يكفو جاكو كيجفك الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل تنميو كيفو كنكوية غفلة هكجوي تايفا هكونا من يكوية السيرية كيفو اسمكو الله سبحانه وتعالى نيي اللوى بكي أنا يويزا كيوة نامي أنا ونوغا كتكو لمنكوني ناليمي لكن كيومي au malaika hawezi kutambua siku ya mje kuondoka ulimwenguni. Kwa hiyo wewe unasema kwamba mpaka nitakapofika umri kadha. Vijana wangapi wana uwezo wa kutoa mali zao kwenda haji hata kufanya hivyo? Ima ni kwa sababu ya jahala ya kutojua umuhimu wa ibada hii ya hija au ni kwa sababu ya kughafilika. Sasa kama umeghafilika, tunawakumbusha vijana wa Kiislamu kwamba sio insafu kwa kijana wa Kiislamu akasema hija ni wakati wa mzee ndio inapana zaidi. Wakati wa ujana ni muhimu vile vile kwa sababu bin Adam hajui lini ataondoka katika ulimwengu. Pengine usifike miaka 50 unayosema utakwenda haji. Usifike miaka 70 uondoke kesho kesho kutwa. Alafu ibada ukutekeleza na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofundishwa Uislamu alifundishwa Uislamu uliokuwa umetegemea katika nguzo tatu. Abdullah ibn Umar baba yake Sayyidna Umar anasema bainama nahnu julusun 'inda an-nabi sallallahu alayhi wa sallam ithla 'alaina rajulun shadidu bayad thiyab. Siku moja tulikuwa tumekaa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa sallam mara akatokezea mtu amevaa nguo nyeupe mno شديد سواد الشعر mtu nywele zake nyeusi sana la yura alayhi athar as-safar mtu yule alikuwa haonekani kwamba ni msafiri wala yaarifuhu minna ahad na sisi tulokaa na mtume hakuna hata mmoja anamjua yule ile maana mgeni gharib sasa watu wako katika hali hii wanamwona yule mtu anakuja fajaa hatta jalasa baina yadi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam Riwana kaja akakaa mbele ya bwana mtume Muhammad. Wa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi. Akaegemeza magoti yake katika magoti ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaani jalasa majlis almuaddab amama almuaddib. Akakaa kikao cha mfundishwa adabu kwa mwalimu. Akamuuliza ya Muhammad. Abdullah Umar ibn Khattab anasema wa wada'a kaffayhi ala fakhidayhi. ثم قال يا محمد اخبرني عن الاسلام اي محمد يا الذي اسلموا بك ايها المسلمون اسمعوا الى الاسلام واسلام واسلموا الاسلام وكيف
anaulizwa mjumbe wa Waislamu Muhammad ibn Abdullah, akhbirni ani al-Islam, nipe habari Uislamu uko vipi. Qala, mtume akamwambia, antashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah wa tuqima as-salah wa tuti az-zakah wa tasuma ramadan wa tahujj al-bayt idha istata'ta. Hizi ni nguzo tano za Uislamu nilizokutajia, iwe ni shahada ndio kitu cha kwanza. Na shahada maana yake ni kuamini kwa moyo na kukiri kwa ulimi kwamba hapana Mola, hapasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mola mmoja. Tena unasema maneno hayo na unathibitisha kwa vitendo. Sio wale Waislamu kwamba Mungu ni mmoja, tabaan Mungu ni mmoja. Mimi ni Muislamu, tabaan mimi ni Muislamu. Sala zipo ndio zipo, lakini si sali, huu sio Uislamu. Sio Uislamu unaotakikana. Uislamu ni kuitakidi na kukiri na kutranslate imani yako ile kwa vitendo. Uislamu jina huko. Wala Uislamu wa mandhari huko. Wala Uislamu kasema babu zangu na bibi zangu na familia yangu walikuwa Waislamu huko. Ya Fatima tu Umari, fa inni la ughni anki min Allah shay'an. Tumekamwambia binti yake Fatima, ewe Fatima, fanya kazi, fanya matendo mazuri, kwa sababu mimi usinitegemee kwamba nitakufaa na chochote siku ya kiyama. Amali zako wewe zitakufaa. Tumekamwambia binti yake. Lakini kuna watu wanasema mimi babu yangu na babu yangu walikuwa Muislamu. Mimi na wasiwasi gani? Uislamu wao hauwezi kufaa wewe. Na wewe fanya yako yatakokwenda kukufaa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio tegemee kwa mtu mwingine. Kulibna mashita waktasib adaban yughnika mahmuduhu 'ala an-nasab inna al-fata man yaqulu ha adaba laysa al-fata man yaqulu kana abi. Jeu nasema mtu sio yule anayezungumzia historia ya babake, babangu alikuwa imamu wa msikiti fulani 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 na akatoshika pale asisali. Akaona kwamba kwa imamu kwa babu yake na babake kutamfana yeye abadan. Laqad rafa'a al-islam Salman Faris wa qad khutta bi-shirk an-nasib Abu Lahab. Angalia kama ukabila na usharifu ndio unaopelekea mtu kuwa mwema mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Basi Abu Lahab angekuwa mtu mwema kwa sababu ni kabila moja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwa sababu matendo yake ni kwa machafu, anasema tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla nahlan dhat lahab wa imra'atuhu hammalat al hatab fi jidiha hablun min masad. Kwa hiyo imani huu ndio Uislamu. Uislamu wa shahada peke yake kwa mdomo hauko. Ile shahada iliaminiwe kwamba kweli nimekiri kwa ulimi na kubaini na kuamini kwa moyo kwamba Mola ni mmoja na unamwabudu. Ndio maana kaburi lipo na maswali matatu. Mar rabbuka? Lakini mmoja anaweza kujibu swali. Rabbi Allah, Nabii Muhammad, wal Islam dini. Lakini laysa hadha al-lisan huwa alladhi sayujibu ala al-as'ilati. Inama alladhi sayujibu alayha huwa al-amal as-salih. Sio ulimi ndio kwamba utajibu tu. Kila mmoja anajua hapa Mungu ni mmoja, mtume ndio mtume wetu Islam. Kila mmoja na, lakini utakapoulizwa siku ya kiyama, na kama hukuwa ni mwenye kumwabudu Mola wako mara tano kwa siku kwa sala, hutosema Allahu Rabbi kwa sababu kumwabudu, hutosema Muhammadu Nabii kwa sababu lam takun fi manhaji, lam takun wara an-nabii, lam tatasayyid bi sunnati. Vipi utamtambua mtume sallallahu alaihi wasallam? Nasema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Hukumfuata mtume, hukumsikiliza katika amri zake na nahi zake. Kwa hiyo si shahada ni ibara ya kuwa yuma ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa taqriratihi. Kisha nini baada ya hapo? Akamwambia sadaqt. Ili bwana hii kauliza swali tena, yeye anasema sadaqt, umesema ukweli ni Muhammad, huo ndio Uislamu ulivyo. Umar anasema faajibna lahu kaifa yasaluhu thumma yusaddiqu. Tukamshangaa huyo mtu anauliza yeye swali kisha akijibiwa anasema ni kweli. Kama anajua ni kweli, kwa nini akauliza? Sasa mwenye kuuliza habari zile ni kwamba hajui, kwa hiyo alikuwa anaambiwa habari ambazo hazijui, alikuwa aseme eh, nimejua. Lakini yeye anamwambia sadaqa, umesema ukweli. Kisha akamuuliza akhbirni 'ani al-iman,
ومكبش كنيانبيه الإسلام وليوزيزا نيانبيه الإيمان. أغمي الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. إيمان لكوا من المزويز الستة يقول يا صدق أخبرني عن الإحسان نيالي يقوس إحسان. فقال يا إحسان هو أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. فقال يا صدق أخبرني عن الساعة سسنيلز القيامة بالدين ونمتوم أبا كتوقف أكثيما ونمتوم صلى الله عليه وسلم ما المسؤول بأعلم منها ما المسؤول بأعلم عنها من السائل مولزاي أنا خبر يا قيامة لبدأ من يقوليزا من يوليزا خبر يا قيامة سويتك ويلز يا قيامة ليني ليني ذاتي أنا يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكرى أين أنت يا محمد من أخبار الساعة هنا خبرين إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض ترى لماذا متان ويلقون غيث هذا أنت خبرنا هو الله ويبني سبيل في عملي يلوانا كمان بيبس أخبرني عن أماراتها وأشراتها نيلزيد من الزاك بس أخبرني ابن زيوان أن تجد الأمة ربتها نمجا نمتو رب أمة جموة أمزار ربتها مليزي واكي يتقو ينبغي يتقو أن جموة أمزار مليزي واكي أو رسي واكي وأن ترى الخفاة العراء رعاء الشاء يتطاولون في البنيا وتونا وات زماني لبواني وات وقوني وشابة هوايو هاتا كوبا هوايو هاتا كوبا موكو يستيري تفوزاو ني وات وشنغموزي وات وبانيا لكن ومتوكا وسسايد ونشيدانا كتك كنفوشا ما يبا مقوبة مقوبة وان رمستارا بيكا ومقوبة وات نهايتنا يوانا كتك ولي ما ينوم ويهاية نمويا كتك شرط من أشراط الساعة هاي يتونيكانا ويوانا alipouliza maswali yale thumma walla huyo kaondoka bwana mtume akamtuma Omar akamwambia hebu mwite mwitara Omar akipita sema katoka hapa sasa hivi hatukumuona tena kapotelea ala alhawadi mubashara akarudi Omar akasema simuoni ya rasulullah mtume akauliza atadruna nani sa'il mnamjua nani anakuja kuuliza wakasema Allah wa rasuluhu a'lam Mungu na mtume wake ndio wanajua nani yule. Mtume akasema innahu Jibril atakum liyuallimakum dinakum. Yule alikuwa hapa sasa hivi ni Jibril kaja kukuonesheni Uislamu wenu uko vipi. Kwa hiyo katika Uislamu kataja mambo hayo ndio Uislamu na hapo kataja ruknul khamis hajjul bait lilmustatim. Dola 1500 wewe na kushinda. Una mamilioni ya pesa unasubiri nini usipokuwa na haji kuitembelea awwalu baiti uudha linnas nyumba ya mwanzo ambayo Mwenyezi Mungu kaiweka na watu wanaopendelea waende hapo wanakuwa ni zaidillah watu wanamzuru Allah subhanahu wa ta'ala anasema asbahtu dhayfa Allah fi dari ridha wa 'ala al-karim karamatu dhifani ta'fu al-muluku 'an an-nazil bi sahihim كيف النزول في ساحة الرحمن إلهي قد أذنبت فاغفر لي زلتي أنت المجيب لكل عبد جان أنا زيما ولو فلم ولي ونقوينيوا نوات ريواء ولغيية وكاموكية كتك يوم بلا كفل يوم بلا فهر قوة بس يجيونا وكفالي كومفوتيبل كبيسة ليه تتمينيه قصر يا مفالي نوانا تشوما ونبيوة وصابوا دوكا واليكا واجفالي ووفاني ونفتاكا يرتعون ويأكلون ويفعلون ما يشاء سيساوايا ونبوة كتبلا ضيف ضيافة يا مالي سوف شير نسيمة أصبحت ضيف الله ميس يوم جيني ومفالي mfalme yule amekuwa mfalme wake unaondoka lakini mimi ni mgeni wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu unamwenda katika nyumba yake ukija nyumbani kwangu wewe unakuwa mgeni wangu mimi
na lazima mimi nikukirimu wewe kiislamu nikupe haki dhiafa. Sasa unakwenda nyumbani kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, inakuwaje? Sasa haqqun ala Allah an yukrimuk, imethubutu kwa Mwenyezi Mungu akukirimu wewe ambaye ni mgeni wake katika nyumba yake. Na sikwambii nyumba yenyewe ikawa ni nyumba ya Baitullah al-Haram, nyumba hii tu, na ile nyumba ile nyingine ambayo ni msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema man salla fi masjidi hadha 40 salatan la taqutuhu salatun kataba Allahu lahu bara'atan min an-nar wa bara'atan min al-'adab wa bari'a min an-nifaq. Mwenye kusali sala 40 katika msikiti wangu huu wa Madina, vipindi 40 vya sala, sala 40 ambazo la tafutuhu sala, hakuna sala ambayo inampita katika vipindi vile au sala zile 40, basi akizisali zote kwa pamoja, anasema Mwenyezi Mungu anamuondoshia adhabu. Kataba Allahu lahu bara'atan min an-nar, anamuepusha kwamba huyu gharibun min an-nar, yuko mbali na moto, بعد المشرقين هو اللي موت كبيس. وبراءة من العذاب نانقوى نمبالي نعذاب يويوت، وبرئ من النفاق نانقوى نمبالي نوجد حتاري وأنافق. كيف يجب فانا في كوة صلى في مسجد النبي 40 صلاة لا تفوته الصلاة، ألا تريد أن تصلي في مسجد النبوي؟ Hiki hata una ghera ya kutaka kwenda kusali katika msikiti wa Mtume. Ina maana hizi hadithi tunazozisoma, wewe ushakshiku ala rasika kama ushakshiku ala ruusi tamathil, zinapita na huku zinatokea na huku, wala hazikutilii ghera ya kusema ah, sasa hivi na mimi niko tayari kwenda kuhudhuru msikiti kama huu ni msikiti wa Mtume. Je, ule msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa Mtume anasema la tushaddu rihal illa fi thalathati masajid, masjidul haram wa masjiduha wa masjidul aqsa wa masjidi hadha, msikiti hii mitatu. Kwa hiyo ndani yake waislamu kuna adhama, kuna adhama na kuna haiba. Kwa mtu akajitolea akatoa mali yake akasema ana hajjun fi hadha al-'arb, mwaka huu mimi nitakwenda haji, nimwitikie Allah subhanahu wa ta'ala, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika laka, amwitikie Allah subhanahu wa ta'ala. Atoe kilichokuwa kigumu katika maisha kama pesa ambayo kwamba inamkereketa katika moyo wake, hataki kuitoa, aitoe kwa sababu ya safari ya haji. Awafanyie na wengine na wengine na wengine mpaka mambo ayaone kwamba hapa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atanusuru kwa haya niliyoyafanya. Ndugu zangu Waislamu, Sayyiduna Ibrahim ametuachia kule athari kubwa, na haji itakapokwenda kule ataziona athari hizo. Sayyiduna Ibrahim anaitwa Abul Anbiya, na vile vile anaitwa Shaykhul Anbiya, na kule wanamuita Abul Iman, ambaye yeye katika kadri kubwa ya kiwango cha ibada na fadhila alizokuwa nazo Mungu kamfananisha na umma. Sema inna Ibrahima kana umma, Ibrahim mmoja ni sawa sawa na umma mzima, yeye mmoja imani yake tu ummatan qadita, tena alikuwa mnyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifika katika ardhi takatifu utakwenda kuona alamat na athar ambazo kazi yake Sayyiduna al-Khalil Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wa salam. Hutaki kwenda kuzitembelea athari hizi kwenda kuziona? Athari gani bwana? Rabbi habli min as-salihin. Sayyiduna Ibrahim kaomba dua, asema ya Rabbi nipe mwana, nipe mtoto, mtoto mwema. Na wewe kama una mtoto unataka mtoto, omba mtoto mwema, sio kuomba mtoto tibure bure. Mungu nipe mtoto, mtoto nipe mtoto mwema. Kwa hiyo ukiomba mtoto pamoja na kwamba ni mtoto, lakini watu wengine ufadhaika ikawa tena watoto, manake trouble makers katika uhai maisha yote, mtu hami maji kwa watoto wake, wanamtesa, wanampeleka mbio mpaka wanamtia katika sehemu chafu kwa sababu ya maisha ya watoto wale, mwisho anawaapiza ya Rabb, hawa ni vijana ni vijini kwa hali hii kwa sababu ya watoto. Sayyidina Ibrahim sayo Rabbi habli min as-salihin,
Ewe Mola, nipe watoto wema, nipe mtoto mwema ambaye atakuwa ni salihun na atakuwa ni mwema katika sabri jahalati jahilin. Fajaat al-ijaba, jawabu ikaletwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fabasharnahu bighulamin halim, tukampa ishara Nabi Ibrahim ya mtoto halim, yani msubirifu, halim, mwenye hilmu. Amaye sayyiduna Ismail, Sayyida Sara alikuwa hapati mtoto, kawa ni Sayyida Hajar, ni ndo milki ya Sayyidina Ibrahim, na akawa mkewe. Baada ya hapo akapata mtoto anaitwa Ismail, ndo mtoto wa pekee wakati huo. Na sisi tunajua baba akiangaika siku nyingi kama hajapata mtoto, alafu akabahatika kupata mtoto wa pekee kama alivyopata Ibrahim. Mtoto yule kwa lugha ya Kiarabu anaitwa waladun mujallal. Mujallal maana yake anachotaka anafanyiwa, analekezwa, anapendwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo Ibrahim akawa ni Ismail, akawa ni waladun mujallal, kipenzi cha Ibrahim. Moyo ukiufungua na moyo Ismail katika moyo wa Ibrahim. Fabasharnahu bighulamin halim, mtoto huyu Mwenyezi Mungu azza wa jalla akataka kumpa mtihani Sayyidina Ibrahim, kwa sababu aliona katika moyo wa Ibrahim percentage kubwa vile vile kuna mapenzi ya Ismail. Sasa nataka kupima kwa mja wangu huyu, je, ananipenda mimi zaidi au mtoto wake? Na baba anapokuwa na mapenzi kama haya, akiingia katika mtihani ndo anafeli bali. Ayuhibbuhu akthara minni, je, mapenzi yake ni makubwa kuliko mapenzi ya Mungu? Akapewa mtihani huyo. Mtihani wenyewe ulikuwa Ibrahim akauteka katika ndoto, kashika kiswa na mchinja mwanawe Ismail. Na ikishatokea hivyo katika ndoto, ndiyo amri automatic, inakuwa amri kutoka kwa Allah kwamba hilo unaloliona lifanye hilo hilo utakapoamka. Lianna ru'ya al-anbiya'i wahyun, kwa sababu tunaambiwa ndoto za mitume zinakuwa ni amri, ni sawa sawa na Jibril kuja kumpa habari, ni wahyi moja kwa moja. Kwa hiyo mtihani wa Ibrahim ulikuwa nauun farid, aina ya kipekee kabisa. Leo mwanangu ndo huyu huyu, ya Rabbi, nimemwomba kwa hamu zote, tena unaniambia sasa ni mchinje kama mnyama anavyochinjwa, lakini kwa kuwa ni amri yako ya Rabbi lazima itekelezwe. Lakini ataanza wapi kuitekeleza amri hii? Asubuhi alipoamka Ibrahim akaanza kutafuta njia ya kutekeleza amri ya Allah. Mtoto alishakuwa mkubwa, na kabla ya ukubwa wake kuna kisa. Mtihani wa mwanzo kabisa Sayyiduna Ibrahim kapewa, anamwambia khudh hadha wa ibnaha Ismail wadahuma fi Makka, mchukue Haji, mchukue mwanao Ismail, wapeleke katika jangwa la Makka, wapeleke. Sayyiduna Ibrahim kasema sam'an wa ta'a, nimesikia ya Rabb, tawfilika Makka. Amewaenda Makka, anawaambia sasa waache, nenda zako, rudi kule kule Middle East ulipotoka. Hapa ni waache na nani? Waache peke yao Makka. La zara la ma la shay, hakuna mmea, hakuna maji, hakuna mti, wao tu peke yao. Na Makka ni ibara ya jibali, tunatifu baadhiha baadha. Sayyidina Ibrahim alikwambia waike hapa, akasema nitawaita hapa uliposema ya Rabb. Sasa mimi ninaondoka. Sayyida Sara, Sayyida Hajar anamwambia Ibrahim, ya Ibrahim, liman tatruna, umetuleta hapo na fuchi pekee, unachochia nani hapa? Unaona hali hii, tone la maji hamna, yote ni majabali na jangwa tu, ule mmea wa matunda au kivuli hamna, unachochia hapa? Liman tatruna ya Ibrahim, unatuachia nani? Ibrahim akasema lillah, nakuachia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyida Hajar akasema idhan lam yudayyana Allah abadan, kama unatuachia Allah, Mwenyezi Mungu hatutupi kabisa kabisa tena. Kama Mungu ndo unamwachia sisi, lam yudayyana Allah abadan, hakitutupa Mwenyezi Mungu. Ibrahim huyu akaondoka huko, anatadharra kwa Mwenyezi Mungu, anasema rabbi,
إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. إيوا مولا mimi naondoka katika mji huu lakini askantu min dhurriyati nimewaacha watoto wangu nimemwacha mke wangu na mwanangu Ismail biwadi katika jangwa hili ghaibi dhizarai halisilokuwa na mmea hata mmoja hakuna mtunda wa aina yoyote ambao watakula chakula cha ya rab liyukimu sala kitu kikubwa wajalie wasimamishe sala wakuombe sala. لماذا الصلاة؟ لأن الصلاة كهف المؤمن دون سلم صلاة يكهف يا مسلم يعني ما هذا فإيمان ما هذا فأمان فمسلم لله يا صلاة أنا بقول مسلم قد صلاة كذي فات هذا زوجة هي نلقي كفنديشة تفاني هي تكفوكو نقول تبعا وكفوات نيلد يا واتوها ولو قد كجواي وفعلا yalitokea yale alokuwa akiogopea Saida Haja Ismail wakati huwa ni tiflu radhii lam yataghadha illa bilabani ummi ni mtoto mchanga hajui isipokuwa maziwa lakini maziwa ya kwa jaffa sadr maziwa yamekauka katika kifua cha bibi Haja sasa asbaha alghulamu atashan kitu kubwa kimempata mtoto anatafuta qatra min alma natafuta tone la maji kwa mtoto wake hapo ndipo ilipoanza zahma mtoto analia tena na tena kilio cha hali ya juu na kilio cha mtoto kinamtereketa mama katika kifua chake mama huwa halali kama mtoto hajalala mama huwa hana furaha kama mtoto hana furaha mama mtu ana huzuni kama mtoto kwa na huzuni mama kwa hiyo kilio cha Ismail kilikuwa ni kilio cha Haja radhiallahu anha ikawa lazima mtafutie mwanawe maji kwa njia yoyote ili ayapate maji akaanza kuzunguka sasa katika jangwa la jua kali Sayyida Hajar akazunguka baina ya jabalaini baina majabali mawili Safa na Marwa akaanza sasa kasimama katika jabali kutizama chini kule labda atakuta ndege na ishara ya maji kwamba watu kule wanapata maji hao ni kitu akibiga katika jabali kwa mbali kule upande wa Marwa anakuta kama mangati anakuta sehemu katika jangwa kama maji fulani akifika kule anakuta hakuna maji anahangaika hivi akapiga saba ashwat baina Safa wal Marwa anatafuta qatratan min al-ma'i liyashraba Ismail hakupata maji mtoto huku yuko katika hali taabani sisi tunajua namna ya kiu kinavyomtesa mwanadamu kifua kishakauka na koo kishakauka hivi yaona maji tunapigania leo iwe ni kiu ile kwa mtoto mchanga itakuwaje Sayyida Hajar akatafuta maji bila mafanikio mwisho wa haya yote akamwona mwanawe kwa miguu alipokuwa akipiga chini ya ardhi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akampasulia mto chini ya mguu wake Ismail ikaanza kuchimbuka maji chemchemi jambo likapasuka maji yakaanza kutoka Sayyida Hajar akifika pale anakuta maji yanaanza kutawanyika kasema zamzam ya mubarak tundikute yani tulizika ile zamzam mubarak kayapata maji yale kayatengezea kama hodhi akaanza kunywa kwa kumnywesha mtoto wake kisha akanywa na yeye kisha akayajalia manake ni mahali kama kisima mpaka yakakuwa maji yake wewe utakapokwenda katika kutembelea nyumba hii utazifanya saba ashwat zifanye Sayyida Haja. Hakusemi kwamba yule ni mwanamke ndo asiikwe. Angalia Uislamu ulivyomfanya mwanamke. Watu wanahangaika hao Uislamu na watesa wanawake na haki za binadamu na hivi na hivi wanadharauliwa wanawake. Wanawake kadhaa angalia ibada za haji nyinginezo ambazo sisi tunakwenda kuzifanya ni ibada ambazo mfano wake wanawake wanaanzisha mambo kama yake. Sayyida Haja kaonesha ibada hii na sisi tunakwenda kuifanya na mtume kaifanya na Waislamu wote wanatakikana kuifanya. Kwa hiyo utakapokwenda kule utakwenda kutembelea sehemu hizi alizozikanyaga Sayyida Haja utasai baina Safa wal Marwa kile kisima cha Zamzam bado kipo
angalia tarehe inaporudi nyuma kabisa, ndo maji haya haya ambayo kweli unakwenda kunywa wewe. Na Mtume anasema maji ya Zamzam ni mashuhuri ibada. Maji ya Zamzam ni kwa lengo la mtu atakunywa kwa lengo gani? Na Abdullah ibn Mubarak alikuwa akinywa maji haya akisema, Allahumma inni ashrabu Zamzama litunqidhani min al-afash yawm al-qiyama. Ya Rabbi, nakunywa maji haya uniepushe na kiu kitakachokuwepo siku ya kiyama. Yaani unaomba hivyo unapokunywa maji ya Zamzam. Ndio baina ya tawaf, kishamaliza tawaf, unakwenda makamu Ibrahim, unatoka katika mlango wa Safa na pale katika yake unaotashrabu min mali Zamzama. Unakwenda unakunywa maji ya Zamzam. Yaani ndio maji na historia yake ndio hiyo. Asmi ya Ismail na Hajar, mwanamke mtukufu kama huyu na matendo yake haya aliyofanya, na wewe unakwenda kuiga na kuangalia angalia misi ya Kiislamu ndio kwa wewe. Ukiwa unapata pesa unaanza kusema nataka kwenda zangu Dembo, nataka kwenda zangu London, nataka kwenda zangu wapi. Nenda kazitembelee arabu al-anbiya, ardhi za manabii ambazo wamekanyaga watu watukufu waliokuwa ni spiritual leaders, walikuja kututoa fi dhulumat min adh-dhulumat ila nur. Kisha baada ya hapo Sayyidina Ibrahim alayhi salam ndipo alipopewa mtihani mkubwa wa kumchinja mwanawe. Alipoamka akamfuata mtoto wake, wakati huo sasa asharudi zake Makka, mtoto yuko katika hali ya umri wa miaka 12 13. Ndio Allah anasema, falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuk fanzur madha tara. Yaani baada ya kuamka tu katika ndoto ile anamchinja mtoto wake, ilibidi amkamate mtoto, wameondoka naye wanatembea tembea huko. Sasa anataka kumpa imani, anataka kumpa ihtibari ya imani, anamuuliza ya bunai, ey mwanangu, inni raaitu fil manami anni adbahuk, leo usiku au jana usiku nimeota kwamba usingizini ninakuchinja. Wa anta ta'lam anna ru'ya binisbati lil anbiya'i wahyi min Allah. Mwanangu, unajua kwamba hii ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anasema nikuchinje. Fanzuru, sasa tizama wewe. Madha ta? Unaonaje mtekeleze amri hii au? Watu labda watauliza, sasa kwa nini Sayyidina Ibrahim anamshauri mtoto wake, wakati amri ya Mungu haina haja ya kushauriana? Mungu kishasema fanya hili nifanye tu, hakuna delegation ya watu tushauriane jambo tusali au tusisali. Mungu kishasema aqimu sala inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta amru Allah laysa fi hajatin ila mashura. Amri ya Mungu tokea siku hizo mpaka leo haina haja watu kukaa kudiscuss amri ya Mungu itekelezwe isitekelezwe. Sasa kwa nini Sayyidina Ibrahim anamuuliza mtoto wake? Fanzur madha tara, unaona, wanasema arada an yaktabira imana mtoto, alitaka kutoa testi kwa mwanawe aone je ndio yule mtoto mwenye salihin au mtoto tu hivi hivi. Nataka kuona ma huwa raddu Ismail fi hadhihi alqadiya, atanijibu nini mtoto huyu katika habari hii, atajibu nini? Tasawwar tu kama ni watoto wetu tulikuwa nao sisi. Umeamka asubuhi na mwambia mwanawe, baba leo mimi nataka kukuchinja, na hii ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Utasoma yani kama wewe ndio Ibrahim pale unamwambia mtoto wako, wale watoto tunaowajua sisi watoto wetu wanaambia nini? Nataka kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na amri yenyewe ni kuchinje. Usikilize yani majibu yake. Unakuja crazy mimi. Unichinje nini? Kama umechoka na sisi bwana, sema bwana, umechoka kutulisha ndio tuambie, utaambia maneno ukanda kuzima. Lakini Sayyidina Muhammad anasema, Sayyidina Ismail anasema, naomba babake, ya abati fa'al ma tu'mar, ya abati fa'al ma tu'mar. Angalia yeye kumuuliza, fanzur madha tara, yeye akusema if'al ma tara, hakusema if'al ma tara, yani if'al ma tu'mar, li'annahu ya'lamu anna al-amra amru Allah. Alipomwambia fanya unaloamrishwa, anajua kwamba hii ni amri ya Mungu, sio amri yake huyu. Wewe unamwambia ifa al-matumar, fanya uliloamrishwa na Mwenyezi Mungu.
نزيد عيني ستجدني إن شاء الله من الصادرين وتلقبات مني قدك سؤال إلو مو كبيرا من موجة قدك وين قدك سبيري توسل أبو سيما كما نبي موسى أبا ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا سيدنا موسى إما بي خضر مين تلقبات مني سبيري فكوة نسيت عصي أمر يوتي أبو ذلك سبيري موسى عليه السلام. إن إسماعيل أنا توسل أنا سمع أنا فرد من الصابرين من موجة الكوات وجه الصدي ويومه وين ويبتلي بعد من موجة الكياو كوي سيدنا إبراهيم أي مسيكي يقولين لي إكاو موي واكي وبتولي نوس واكي نبشاشة أنا سمع الحمد دوم تودو يمون بمينيفا يكو تياني كوي تكنيسة أمري ويزيوه حتى تبالي كوكوسة وهايباكي سيدنا إبراهيم كم جبوا مناوي إسماعيل أكي ينائي ستكتك مسرحية الأهداف كي ينائي تتعيني ولمنا أكما بي أساس سكيلزا هو تنقويدة في تكيليزة أمر يومي زمون أكما بي مرحبا بأمر الله ساسا wanatafuta sehemu ambayo hakuna mtu mwenye kushuhudia wala mama hana habari haje anajua kwamba mama ni mama ampe habari hizi tena kwamba ninakwenda kumchinja Ismail la ninakwenda kuitekeleza amri ya Mungu baadaye nitakuja kumpa habari mamake swala ni gumu wa Islam ni swala la kumchinja mwanadamu sio kuchinja ng'ombe au mbuzi au kondoo ni kumchinja mtu tena mtu anachinjwa na mtu alipokuwa katika maeneo haya shaitani rajima akaona leo Ibrahim akitekeleza amri hii atakuwa mina alfaizi na yeye katoa ahadi kule akamwambia Mwenyezi Mungu fa bima aghawaitani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim wala atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim ولا تجد أكثرهم شاكرين. فتوا هذه كم أتقوينا very hard كتك كتنفوت عن جيزة كبوتوشا ويومون نالتانزا نفقوكو كتك هاو أمول يميتومي فزليو إبراهيم لكونا بتكليس أمر يومون إيه تقوى يليه كما إبراهيم أتفو ساسا يفليك بينغا ميزي أكتوكزيا كما سورة يا بن آدم كما بيا إبراهيم إلى أين يا إبراهيم إبليس أنا موليس أمتم إبراهيم وين تلقينا كما بيا أريد أن أنفذ أمر الله الذي رأيته في المنام لما لا أقول نقول نقول تكليز أمر يمب لمجيء الكوسيليز شيطان كما بيا إبراهيم إن الذي أتاك في المنام شيطان وليس وحيا من الله kile kilichokuwepo katika usingizi leo sio kama kawaida yule alikuwa shaitani tu hiyo sio amri kutoka kwa Allah tazama usije ukapoteza mtoto tena mtoto wa pekee una mwana mwingine na huyo huyo tu Ismail Ishaq hajazaliwa hapa zao Ismail ndio mkubwa ndio mtoto wa kwanza wa Nabii Ibrahim kwa hiyo usije ukapoteza mtoto wako kwa ndoto ya kishaitani tu uliyota sababu inajulikana kwamba pia shaitani vile vile anaweza kukuonyesha ndoto katika usingizi. Sasa anakuchanganya na Ibrahim ili asitekeleze amri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Anambia inna alladhi ataka fil manam shaitan wa laysa wahyun min Allah, sio wahyi. Ibrahim akamtambua huyu nani, huyu atakuwa ndo yule alomtoa sayyiduna Adam peponi. Akachukua jiwe sayyiduna Ibrahim فرماه في هذا المكان أكمتية وما ويبالي أكم فقوة اغرب من وجهي يا عبد الله توكب سيني توكب صلبا وين يلو مو ونشكو فأبو ينائي أكمتية كونوك فالي سيدنا إبراهيم أكتفو تسليم ينجيني هذا يوا هافا أنا ميزا كتوكي أتينا ويوكال يشاوشي أكينا سيمو يفيري أكتوكيزي أتينا إبليس أنا مبيا نفسي بيبي usije ukampoteza mwanao wa pekee filbatu kali qit'atu min lahmi, usije ukampoteza mwanao huyu kwa ndoto ya shaytani huyu. Akachukua tena Ibrahim akampiga mara ya pili,
na mara ya tatu akampiga mawe Ibrahim. Na hizo ndio sehemu jamratul uqba na usba na sura ambazo kujaju baitillahi haram watakwenda kuziona zile jamarat, na hizo watazipiga saba'an fa saba'an fa saba'an ambapo watakapokuwa katika ibada ya haji, kama alivyofanya sayyiduna Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Yani historia kama hizi, alafu bado wewe unaona pesa dola 1500 ni ngumu sana kutoa kwenda kutembelea mambo kama haya. Unakuwa wewe ni abdu dinar, abdu dinar yule unayeona dinar, kaenda iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sayyiduna Ibrahim akampiga kwa mawe sehemu hii, akaona hapa nimekata tamaa, akaondoka akarudi nyumbani. Sasa akaiyo wanawake ni madhaifu, na mimi kama nataka kufaulu katika mambo yangu niende kwa mamake huyu mtoto, nikamtie wasiwasi kwa sababu ndo ada yake. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wan nas. Akarudi nyumbani haraka. Iblis anamwambia Hajir, atadrina aina dhahaba zawjuki ma'a ibniki Ismail, unajua mumeo kenda wapi na mwanangu Ismail wewe? Akaambia la, sina habari. Akaambia basi asri'i, haraka, anqidh ibnaki min adh-dhabh, kama ukoe mwanawe anakwenda kuchinjwa. Inna Ibrahim yuridu an yadhbaha ibnaki i'timadan ala ru'ya shaytaniyatin ra'aha fi al-manam. Ibrahim anakwenda kumchinja mwanao kwa ndoto ya kipumbavu ya kishaitani kaiona katika usingizi. Haraka nenda kumuokoa mwanao. Ahaji akamtambua, akamwambia isikiliza, ya adu Allah, idha kana hadha amru Ibrahim fa Ibrahim abu wa idha kana hadha amru Allah fa ana wa zawji fidaa'un li amrillah. Kama huo ni uamuzi wa Ibrahim, basi Ibrahim ni mwanao yule, mwache kachinje mwanao. Na kama ni uamuzi ambao ni amri ya Mungu, basi mimi na mume wangu tuko tayari kupoteza maisha yetu kwa ajili ya kutekeleza amri ya Mungu. Iblisi akaona sasa hapa nimefeli, mwanamke anajibu maneno haya ndio. Famata niku lismi shamsi aibun wala tafsiru fakhru lilhilal لو كنا النساء مثل هذه لفضلت النساء على الرجال. هاو ني wanawake walikuwa strong like a rock katika maamuzi yao, la yatazaza la tatazaza wala tatazalzal kama jabal, wanakuwa katika hali ambayo ni stability, hali ya juu. Shaitani kaosha mikono mbele ya Haji, anakwenda kwa Ismail mwenyewe, anaambia Ismail, inna abaka sayadhbahuka al-yawm, baba yako leo anakuchinja, hakupendi huyu ulionavyo wewe baba anamchinja mwanao. Sasa mimi nakuamua na kuamuru na kukupa nasiha, ponyoka katika mikono yake, ondoka, kimbia, kifo kinakunyemelea. Ismail akamwambia, idha kana hadha amru abi falasta anta arhama min abi, kama hii ni amri ya baba yangu, wewe usijitie unanipenda zaidi kuliko baba yangu. Baba yeye anajua anafanya nini. Wa idha kana amru Allah fa ana wa abi fidaa'un li amri Allah, kama ni amri ya Mungu mimi na baba yangu tuko tayari kukosa chochote lakini Mungu aridhike. Iblis kajanyoa mikono hapa, kasarenda mbele ya watu hao watatu. Ndio maana tunaisoma historia yao, tuone ni jibali bil jibali iman, akitajwa Ibrahim, akitajwa Sara, akitajwa Hajar, akitajwa Ismail. Wallahi alazim Muislamu atasema niko tayari mimi kesho niandikishe mimi katika hujjati baitillahi haram. Sayyiduna Ibrahim akawa tayari sasa kutekeleza amri ya Allah, adui imeshapita. Sasa mwanawe anamtizama baba Ismail, anamwambia babake, ya anti kubani ala wajhi, baba uko tayari kutakuchinja? Mbele hana saatu wafa, halat saatu wafa, saa ya utekelezaji ndio. Akaambia sasa sikiliza, mchinjwaji wewe anasema sikiliza, kumbani hala wajhi, utakapoanza kunichinja nifunge katika uso wangu, nifunge kitambara uso k
أقيم يدي ورجلي كسنفوني لكم يا فمو ينميه يا واشهد السكينة لكتي مكاني منه كيسو وأسرع بالمرور على حلقومي لكتيش هراك هراك تككو لامو كتيش كيسمك هراك هراك بلا تفكيري ولا كتصور تينا نقوميا كيو كيكالي تو كيسو نبيلي بيلي mimi mikono yangu na miguu yangu ifunge vikali li anna ataharrak nisije nikataharrak wasikinu baina yadaika fatajrahaka ya abati na kisu kiko mikononi mwako kikakujeruhi wewe kikakuchinja wewe sitaki kukuchinja wewe kisu kinichinje mie yani mchinjaji anatoa instructions za yeye kuchinjwa mchinjaji kasimama na kisu chake anaelezwa achinje vipi tena baadaye anamwambia ارفع طرفة ثوبك ارفع طرفة ثوبك إن ينوي سهيب زيلي تانيو تزمو ياكو نكنزو ياكو بسبب دامو يتاروك أبا ما يكيش يروك لوك دامو يتايني يتكنبو ياكو نبتك بكونا يبالي فتراه أمي وتحزن ماما تيونا لبوي وتوزنيك وتك بمان بيكوسو قبال ستاكي هتاوزنيك كوسو لأمر يا الله سبحانه وتعالى كيو عندك بقيون داو فتحزن وتوزنيك ماما كيو ارفع طرفة ثوبك عني ينمو مبو ياكو السنجية تون حتى مداو فيما بعدها بتشكى تكريز أمر ياما إبراهيم أتكتيا مكالي كيسو أمي بتيا مكالي كيسو نسيما فكاد يقطع الهواء لكاكي نكون بيه كتا هوا لكاكي منو أكم فند منار الكرن منه فلما أسلم يعني بألف التثنية هكذا وليك سالم أمري بابا نموانا وتوين ذلك القرآن سورة الصافات فلما أسلم يعني أسلم إبراهيم لأمر الله وأسلم إسماعيل لأمر الله وتوين ومن سلمشا kumani zimungu mtoto kajisalimisha achinjiwe mbali kwa ajili ya Allah na baba kajisalimisha amchinje mwanawe kwa ajili ya Allah aslama wote wawili wamesalimisha watallahu liljabin kamlaza sasa katika ile shape ya uchinjwaji na fela Ibrahim akaanza kupitisha kisu katika koo ya Sayyidu na Ismail sio kwamba alikuwa anajaribu anakipitisha hasa لكن فلم تجرح السكين هكي كتونا حتى نغوزي بسبب يولي من يقول لشيء يكون فيكون هاي سيما هاي يبقى كيسو كاتا كيسو كي كاتا هاكي يبقى كيسو كي كبتش ولكن هكي كتوا حتى علامة كشفين ويا اسمه بس فالفعلي نسيما فلما أسلم وتله للجليل فناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا كمامبيا إبراهيم قد صدقت إبراهيم قد صدقت الرؤيا إلى نوت الريونة ومسجدشة نوم يامين وبين أمر يا مزيدو نتبكون أن يأكل يوتك لزاي ما تسا سمناه سمجيه إنما الأعمال بالنية تشيون أن يأكل لكم ويلكم تشيه مناه وإيه يا الله ويوسمجيه وسمجيه ما تشيه هر فناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إن كذلك نجزي المحسنين هي بلدي متكفوا لك وتويبا ويقبالي من يزمون مجزي ففديناه بذبح عظيم ما را سيدنا جبريل أغلت كله هو نترانا توتا البيع لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد زين تكبيرات بزو زين توليو سيدنا سول سيدنا إسماعيل أكوالي أففديناه بذبح عظيم جبريل رمان يتشكوا كله بعد لا يكون تشيجا في يوم سيدنا إسماعيل تشيجا كجبريل كله أكا تشيجا ويسيسي تنقوين دا تنتكليزا أمري أليزا نتكليزا سيدنا الخليل إبراهيم نهار chinja wanawe sisi tungewachukua watoto wetu tukienda nao mpaka tukenda tukawachinja sio hivyo islam wengine tunasema ngoja wazidi tunachinja watoto
lakini tunatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu hata kama ni ngumu kiasi gani kwa maisha yetu, kwa sababu ni amri ya Khaliqul Kulub, ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayani necessary means lazima itekelezwe, lazima itekelezwe. Na kila mmoja ingekuwa sasa kila kukicha Hajj anamjamana mtoto wake mkono, yule tena Ijmi, yule Najmi, Najmi wake mtoto yule mkubwa kabisa wa kiume wa mwanzo yule. Anamwambia baba, mwanangu leo mwaka huu tunakwenda Hajj. Ingekuwa lazima nikizaza kule nyumbani, ingekuwa kizaza. Tena sijui kila mmoja alikuwa anachukia kuzaliwa yeye wa mwanzo. Ya Rabbi, sijalie akaja wa mwanzo kula, maanake ingekuwa matata makubwa na vita huko nyumbani, mtu na mkewe wangepigana kiasi gani. Wewe baba makazi ukuo na mtu akuchinja sikukuwa huyu mwanangu, utomchinja utowali, ingekuwa matatizo makubwa. Lakini angalia Haji, mwangalie Saida Haji, hal walwalad hal shaqat saubaha hal darabat haddaha, hakufanya chochote Haji. Kambia hii ni amri ya Mungu, kama ni amri ya Mungu marhaban bi amrillah. Kama wewe unajitia unampenda mtoto wetu kuliko sisi, tunakuambia wewe tushakujua wewe ni adui wa Mungu, unayewachukua watu kawapeleka katika halaki, wewe tushakutambua wewe Waislamu, tukaambia sasa basi haya, huyo mtoto achinjwe tena. Basi kondoo pia mnashindwa kuchinja, pia watu wanafanya ubakili, hawataki kuchinja. Mpaka hiyo siku ya Idi pia tunaambiwa tuchinje kuifuata sunna ile, pia hatutaki kuchinja, kwa sababu kule watu wanatekeleza amri. Ikishafika siku ya Nahar ile, wanachinjwa wanyama, wanasema lan yanala Allah dimaaha wala luhumaha walakin yanaluhu taqwa minhu. Ile taqwa ndio inatokana damu na nyama, hazifiki kwa Mwenyezi Mungu. Lan yanala Allah, hazitomfikia Mwenyezi Mungu luhum wala dima wala madamu. Mungu anataka kuona ucha Mungu. Je, anataka kutekeleza kweli kiumbe amri hii na Mungu ngumu kama hii? Kwa hiyo watu wa Hijaji wanatekeleza, na walikuwa majumbani siku ile wanachinja. Mtume anasema kaambiwa na Allah, inna atainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar, sali kisha uchinje. Kwa hiyo mtume siku hii alichinja na akawaambia wale walikuwa na uwezo siku hii wachinje. Anasema katika hadithi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, dhahu fa innaha sunnatu abikum Ibrahim. Waislamu chinjeni ikifika siku kama hii, kwani hii ni sunna ya baba yenu Ibrahim. Na anasema tena mtume, man wajada sa'atan falam yudahi fala yaqrabanna musallana, atakayepata wasa wa kuchinja na asichinje, basi asije asikaribie katika msala wetu, yani mahali tutakaposali ili asije. Maana yake kuonesha ule umuhimu wa kuchinja siku ile. Unachinja kwa ajili ya Allah, na wale ambao hawana uwezo wa kuchinja, nasema jia ila nabii sallallahu alaihi wasallama yawma Eid al-Adha bikabshaini amlahaini. Siku ya Idi bwana mtume aliletewa kondoo wawili wawili walikuwa na pembe kubwa, yani walikuwa wamekomaa vizuri. Falamma jia ila ihdahuma, alipokuja mtume kwa mmoja kati ya kondoo wale wawili, fasamma Allah wa kabbara, akasema bismillah, kisha akasema Allahu akbar, akamchinja mmoja. Akasema Allahumma hadha an Muhammadin wa an ali baiti Muhammad, ya Rabbi, huyu namchinja ni kwa ajili ya Muhammad na watu wa nyumbani kwake Muhammad. Thumma jia ila ihdahuma, akaletwa na mwingine yule wa pili, fasamma Allah wa kabbar, akasema bismillah Allahu akbar, akasema Allahumma hadha an fuqara'il muslimin, ya Rabbi, huyu ni kwa ajili ya mafukara wa Kiislamu waliokuwa hawatoweza kuchinja, na mimi nawachinjia. Kwa hiyo usihuzunike kama hukuwahi kuchinja siku hiyo, faqad dhaha an-nabiyyu laka, mtume kisha kuchinjia zamani kwa mapenzi yanayokupenda. Lakini umeweza umepata, ni bora uchinje, uchinje kwa siku hiyo. Na haya tunayafanya huko Waislamu. Sayyiduna Ibrahim alipomaliza mambo yale, akarudi zake nyumbani na mwanawe Ismaili, kamkamata mkono akampa habari Sayyida Haja. Haya ni mambo ambayo ni baadhi yake yanayofanywa katika siku za ibada za Haji. Kwa hiyo vijana wa Kiislamu, wale waliokuwa na uwezo wa kwenda Haji, wasiseme kwamba tunasubiri miaka 70 na 50 na utapata ndio mwende Haji.
fanyeni hala hala mwende mapema mkafanye ibada ya haji, na hii ni ibada kubwa na ni nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Mwenyezi Mungu inshallah atanijalia mimi na nyinyi twende tuizuru Baitullah al-Haram inshallah taala. Leo tutaifunga darasa yetu kwa muda mchache, na inshallah tutarudi tena kuifungua baada ya hujaji kurudi katika ibada zao za hija. Inshallah Mwenyezi Mungu awe pamoja nasi bi kulli makan wa zaman. Allahumma anta salam wa anta salam wa ilayka a'udu salam wa ilayka a'udu salam wa adkhilna bi matanah salam tabaraka rabbana wa ta'ala ya rabbal jalali wal ikram. Allahumma arzuqna nazra ila wajhika al-karim. Allahumma arzuqna ziyarata baytika al-karim. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارزق بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. برحمتك.